Mapenzi ni hisia ambazo hugusa moyo kwa sekunde, na kama hugusa moyo kwa sekunde, basi ni vipesi pia kugharimu maisha ya mtu. Siku zote katika maisha yako, kama unataka kumsahau mtu aliyeutesa na kuumiza moyo wako na kuchezea hisia zako, basi usimchukie. Pale unapozidi kumchukia, uzidi kuongeza jeraha na maumivu makali ndani ya moyo wako. Mapenzi mara nyingine huwa nayaona kama mazingaombwe, lakini mazingaombwe hayo huwa nayaona kama utani. Wakati mwingine huwa najiuliza, hivi ni kwa nini siku zote huwa naishia kumpenda mtu ambaye huniumiza na kunitesa kila sekunde? Mpaka sasa nashindwa kuelewa kwa nini nimekuwa mpumbavu na mjinga wa mapenzi kiasi. Najua ni mambo mengi tumefanya ambayo hakuonesha msaada wowote kwa wakati wa sasa na hata wakati ujao. Moyo wangu najua umeumbwa ili utendwe. Pia najua moyo wangu hautaendelea kuwa ule ule, na huwa najipa tumaini labda ipo siku utakuwa sawa. Mara nyingine huwa naweza kuhisi kuna kipande cha barafu kimewekwa ndani ya moyo wangu na kufanya moyo ugande na usipende tena. Naweza kusema kama usimpende mtu ambaye haitambui thamani yako wake. Pia naweza kusema kwamba siku zote katika maisha yako usimpende mtu, na wala usimpe mtu nafasi ndani ya moyo wako. Ingawa ni rahisi sana kuitoa nafasi hiyo, kwa sababu inaumiza sana pale unapoona mtu unampenda na kumpa nafasi ndani ya moyo wako naye akashinda kuitambua thamani ya nafsi hiyo. Pia huwa inaniumiza sana pale unapompenda mtu ndani ya moyo wako afukao unashinda kumwambia au hata kumgusa mtu huyo. Ni mara nyingi nimejaribu kusahau, na kila ninapojaribu kusahau zaidi ndivyo hivyo hivyo ninavyozidi kukuwaza zaidi. Na pale ninapojaribu kukupenda zaidi ndivyo hivyo hivyo mateso ndani ya moyo wangu huzidi kuongezeka zaidi. Na kama utaniacha bila sababu ukaenda, basi vile vile pia usirudi bila sababu. Naweza kukumbuka mambo mengi ulioniambia mazuri, mabaya na kushangaza yanayohusu maisha yako. Umeacha akielea ngana na kuendesha fikra zangu. Ingawa siku zote upo kila mahali ndani ya moyo wangu, kila moyo unaweza kuhisi maumivu, lakini maumivu kutofautiana kati ya mtu na mtu. Mpumbavu huweza kuyaficha maumivu yake machoni, na mwelevu huweza kuyaficha maumivu yake kwenye tabasamu lake. Naweza kusema mimi ni mpumbavu. Nimeyaficha maumivu yangu machoni na kujifanya sioni wala sisikii. Naweza kusema kwenye maisha moja kitu kigumu sana kinachoumiza na kutesa hisia za moyo ni pale unapomwona unayempenda na kumthamini kwa dhati zaidi na kwa moyo wote anampenda mtu mwingine. Tofauti kabisa na wewe. Muda mwingine naweza kusema ni vigumu kusubiri kitu ambacho hakitakuja kutokea, licha kuwa ni vigumu kuachana nacho, hasa pale unapoweza kuona ya kuwa kina umuhimu sana wako.
Ukusubiri wewe ni sana kusubiri mvua jangwani. Licha kuwa ni vigumu kumsahau mtu aliyekufanya umkumbuke milele. Nakupenda sana na nilijaribu kufanya baadhi ya vitu kwa ajili yako. Ili mradi tu uwe na furaha. Nimefanya vya kutosha mpaka sasa siwezi kuendelea kujidanganya na kujipendekeza kwa mtu ambaye hata hanijari wala hanipendi. Mapenzi si vile kama unavyoweza kusema na kupenda, lakini ni kwa namna gani unaweza kuonesha kiasi gani unapenda. Siku zote katika maisha yako naweza kusema kuwa usipoteze muda wako kumpenda mtu ambaye hathamini upendo wako kwake. Naweza kuona mlango wa kutokea uwazi. Nitoke na kuyasahau yote yaliyokwisha kuyapitia. Lakini nashindwa kutoka kwa sababu nimeweka ahadi nyingi sana na wewe. Na bado sijaitimiza hata moja. Nakupenda sana. Jason Crawford.